Nikafika nikakaa 206, mambo ni ngumu. Nikaka ile nategemea friends. Nikifika hapo stage ngojea madereva ile wanatoka huko kwetu wenye wananijua. Nikiona imefika saa 12 kama sijapata kitu naenda stage. Naambia 100 tu. Watoto watalala njaa sasa unipee 100. Lakini kwa saa hii tukikutana na wapea 2000. Yeah. Mtu anakuja na documents saisi. Ninaangalianga mpaka saa nyingine nasema oye, sijui kama mtu anajua mimi kweli. Lakini cause I'm the director of the company. Yeah. Lakini inabidi nimfanyie vetting. In fact niko na graduates wako kwa hii kampuni. Nikiambia bwana hii pesa ni kidogo. Anakuambia sasa wewe unataka niishi namna gani? Niko hii town, nimesurvive, hakuna mahali pa kuishi. Juu ile pesa wenye maybe wazazi wanampatia, walikuwa wanampatianga akiwa shule. Akimaliza shule si ni kusurvive. Yeah. So anachotafutia mahali pa kukaa. Mahali watu wanalandia ya kwanza ni security companies. Hai, wados. Mko salama? Hello Tuko family, welcome to another episode of Inspire Kenya. My name is Anya Pira and today I'm feeling so excited because we are coming back to Nakuru and I'm meeting this exciting guy with an inspiring story. He shares with us how he started as a watchman, but today he's a millionaire with over 200 employees. Karibu sana kwenye show. Asante. Unaendelea vipi? Niko salama. And like I told you, once again, I'm back at home. Last episode, I was here still in Nakuru. We did a story and it's so exciting to see people from this place successing and doing stuff that is going to inspire Kenyans. Ndio? Asante. Hebu introduce. Kwa majina naitwa Duncan. Jina yenye najulikana zaidi ni Kobetbet, that's a family name. Na jina zenye natumika sasa kwa hii town ni Dango. Dango. Sasa naitwanga Dango. Hata mashamba ukienda kwetu kila mtu ananiita Dango. Dango imetoka wapi? So Dango ni Dango 5. Dango 5 Security Services. Ambaye ndiye anifanya nitembee town. Yeah. How was life like growing up? Yeah. Mahali nilisaliwa ni huko Baringo. Na Baringo ndani kabisa karibu na Lake Bogoria. Mahali tuna ile chakula tunasemanga ni chakula ni mawe. Ati mawe. Hiyo ndio chakula ya kwetu. Inaitwa hardship area. Inamea kama cabbage. So hata ukienda huko kwetu ndio utaona mawe tu ndio inakukaribisha. Lakini even though tulisurvive huko na nikasomea tu huko kwetu, lakini kusomea ile ya chini si ile ya juu. Unajua wengine wanasemanga niko na PhD, lakini niko na PhD ya mawazo ya ile nilisaliwa naye. Yeah. Hakuna ingine kupita hiyo. Yes. So nikasaliwa kwa familia ya mzee alikuwa anaitwa Joseph Kobetbet. Alikuwa mwalimu. Tukigrow huko kwetu kulikuwa na shida mingi sana, lakini even though hata after the challenges ya kuwa na shida mingi, mzee pia labda hakuwa cooperative kwa sababu alikuwa na enda shule wakati ile ameshika mshahara anamaliza wiki 3 kama hajakuja nyumbani. Pesa zilikuwa zinaenda wapi? Zinaishia huko town. Sasa tunajua inaishianga wapi. Mzee akifika hako na stress. Kama umefukuzwa shule wewe ana shughuli na hiyo maneno. So mimi ni mtoto number 6. Even though tulipoteza mmoja, alipata accident 2015. Sorry. Kijana wetu mkubwa sasa. Huyo ndiye hata labda to-inspire pia sisi kukuja town kwa sababu hata alitoka 1990 something akikuja town kuja kusurvive hata kumaliza shule. Lakini at last akaanza kukaa na another profile. Hakuna hata mtu mwenye anajua hiyo mtu hata alitoka background gani. Na maybe labda mimi ndio itakuwa wakati nianze kupeana background ya the family. Yeah. I hope the family watakuwa offended. Lakini hata hao wanajua ile maisha yenye tulipitia. Sababu kama ingekuwa mzuri wote wangekuwa na
watu wangekuwa wamemaliza shule. Lakini kama wako manage kumaliza shule, lakini mimi sasa nikasoma mpaka nikakuwa mkubwa. Nikasikia kama niko mkubwa sana, nikiwa class 4. Nikasikia nimekaa mbaya sana, kwa hiyo shule sitaki tena. Nikaenda ile shule mzee alikuwa anafunza. Nilikuwa naitwa Molos Primary School. Nilikuwa Maji Moto. Nikaacha hapo 1994. Nikaenda huko kufika sasa ile kabla niende hiyo shule nikatoroka kwanza nyumbani. Maisha imekuwa ngumu. So wakati ile niliwacha shule maisha ikakuwa ngumu nyumbani, nikatoroka nikaenda. Sasa unajua hakuna kitu yenye unawaza, nashindwa tu utapata hapa pesa. Nikaenda kutafuta mahali nikaenda kuchunga. Nilienda mguu mbali sana. Uliwacha shule ukiwa class 7. Okay. Na nikaenda nikatafuta mahali pa kuandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe. Huko Keyo. Nikachunga ng'ombe miezi kadhaa. Nikaona inifurahishi, nikarudi nyumbani. So katile nilirudi nyumbani, ikafika miaka ya kutairi. Tukaenda hiyo. Pale tulimaliza. Sasa unajua huko kama umekuwa mwanaume, ile unasikia sasa tena utaki kukaa na mama. Mimi nikatoroka nikaenda huko Mochongoi. Ukaamua katafute mrembo huko. Nikaenda 1999 nikapata mrembo. Nikaendelea hapo. Nikapata ile mrembo. Hata alikuwa mdogo, hata alikuwa shule. Bas kidogo tukapata mtoto ya kwanza. Akasaliwa 1999 mwezi wa pili. Tukaenda nikakuwa sasa tukaendanga shamba. Sasa tulikuwa tukaenda shamba, tukaanza kupata mahindi. Nikanunua pool table. Nikaweka huko mahali inaitwa Kabel huko Mochongoi. Nikafanya kidogo, maisha ikakaa mbaya huko tena. Ulikuwa unacheza pool hiyo time? Sana. Sasa hapo ndio nilianza kuwa sasa na experience ya kucheza pool. Mpaka hata huko haongeweza kucheza, sasa ile mwenyewe anacheza. Sasa wenyewe wanasema usicheze kwa sababu sisi ndio customers yako. So ikaenda huko, kiangazi ikaanza kutokezea. Wakati hiyo ilikuanga forest. Watu wakakata mamiti, karibu that place, mahindi hivi tena. Sasa pesa ilikuwa tunategemea hiyo, maisha ikaanza kuwa ngumu. Sasa unajua ni speed nimekupatia ile vile muda miaka zinakimbia. Kutoka pale nikakuja nikaishi Marigat. Ile mahindi niliuza na nikasema acha nikuja nianze biashara Marigat. Before nianze kusettle, kumbe pesa ilikuwa kidogo. Ikaisha kabla hata sijafanya anything. Sasa nikarudi kwa pool Marigat. Ile pool niliuza, sasa ninacheza ya watu. Sasa nikacheza ile ya watu, nikaona maisha bado hainifurahishi. Mimi mawazo yangu tu nasikia tu, yani kila mtu akiniona hivi ni kama nimekaa na pesa. Ni kama niko na pesa. Nikatoka Marigat nikakuja Nakuru 2006. Kulikuwa na brother yangu alikuwa anaendesha matatu. Nikamwambia mimi nataka kwenda kuishi Nakuru. Kaniambia utaenda kuishi Nakuru namna gani na hata hatuna relative wako Nakuru? Mimi nikamwambia hapana. Nataka tu kwenda kuishi huko. Nikakuja nikatafuta nyumba Nakuru. Nikapata nyumba ya 1600. Nikamwambia kitu nataka unisaidie tu unibebe vitu. Nyumba. Ndio hiyo mimi na watoto. Hadi Nakuru. Sasa ile nilifika Nakuru, sasa ndio niliona sasa ile naitwanga life. Wacha sasa ile nilikuwa nafuata. Pale ulikuwa unaenda hata ukipata mahindi unashaga unakula. Nakuru sasa ni shamba la mawe. Nikafika, nikakaa 206. Mambo ni ngumu. Nikakaa. Ile nategemea friends. Nikifika hapo stage ngojea mandereva ile wanatoka huko kwetu. Wenye wananijua. Nikiona imefika saa 12 kama sijapata kitu naenda stage. Naambia 100 tu. Watoto watalala njaa sasa unipee 100. So niko na hawa mpaka saa hii tukikutana hata sasa na hawa wako wengine waliandikwa kazi ya serikali, wengine bado wako kwa matatu, lakini kwa saa hii tukikutana na wapea 2000 kwa saa hii. So ikafika wakati niliona sasa naanza kufungiwa nyumba. Nikaona nakuta jioni watoto wako nje wanalia. Nikaona maisha imeanza kuwa ngumu, nikashinda sasa nitafanya nini? Nikaanza kutafuta kazi.
Nikatafuta sasa, natafuta kazi gani na sina certificate yoyote ya kucheza pool. Sasa kucheza pool nilikuwa naendanga, sasa sikuwa nimejulikana. Ukiwa town lazima ukuwe na pesa ya kuchezea kwanza. Lakini wakati ile nilikuja nikipatanga mia nakuja kucheza hapo, nikikaanga hapo the whole day, naandikia watu ile max wenye anachezea mpaka ninaanza kujulikana. Nikakuwa kama member ya hapo. So sasa ile nilikuwa member ya hapo. Sasa hata watu kaanza kujua mimi najua kucheza pool. So customers wale wageni wakifika, ninaingizwa ndani. Ninaandikiwa tu. Bora hata kama nimekula moja, wanajua siwezi pitisha ya 3. Niwe nimekula. So siku nyingine wanapata, siku nyingine upati. Ndio nikaamua kutafuta kazi ya watchman. Nikapata sasa kazi. Mahali hapo ndio ilianza kunifungua macho. Kazi ya watchman ya kwanza ulifanyia wapi? Ni hapo tu nilifanyia, na ni hapo mpaka nilitoka. Kwa sababu nilipenda kazi yangu, na wakati ile nilipenda hii kazi, unajua mtu ukipewa kazi hakuna haja kufuatwa nyuma. Hiyo hata saa ile sasa mimi naambianga wale sasa wenye nimewaandika kazi, naambia si lazima ufuatwe nyuma. Kweli. Ukipewa wewe ndio unasimamia hapa, si unasimamia mpaka ile stage yenye time yako ikifika, huyo mwingine afike, wewe uende. Wewe fanya tu kazi. Client tu ashukuru each and every time ukifika, client akwambie, client akurecommend wewe ni mtu mzuri, hata nani akikuja hakuna kenye unaweza ambiwa. So nilifanyanga kazi yangu sasa, ile sasa roho ile, unajua hii ni maisha yangu. Hakuna kitu kingine. Lakini kitu zaidi yenye ilinisaidia, unajua watu wengi wanaona kama ni kitu mbaya, lakini ni ukweli, ile inaitwa tip. Ndio nilikuwa nafanya kwa club. Tip ndio ilikuwa inanisaidia. Sikuwa naomba, lakini watu walikuwa wamenijua. Unajua mahali umekaa hapo miaka 2-3, watu wenye wanakujanga hapo, kuna customers wenye kama ni club, kuna main customers wenye wanakujanga. Uko leo, habari ya leo, ameingia ndani. Akitoka kwanza watu wazuri, saa nyingine watu saa ile wamekunywa. Akitoka hataka kujua kama amekupea 200 ama hataka kujua hata ametoa 1000. Ako na furaha. Na mimi sasa nilikuwa nachekanga na watu. Wakifika mimi tunaongea nao. Sasa wakiingia ndani ananiambia, utakuja kunywa soda ama? Naambia utanipitia naye. So akinipitia naye, either amesema kusema ukweli kunywa soda ama ushike. So mimi asubuhi ikifika asubuhi mimi zikosi 1000. Unaona? Sasa hapo ndio ilianza kunisaidia. Ila hata ile mshahara yenye nilikuwa napata sikuwa naona tena kama, lakini tu nilikuwa najua inaniwekea tu mpaka mwisho wa mwezi. Nikimaliza tu kupata hivi naenda kulipa naye nyumba. Lakini nyingine ndio ilikuwa inanisaidia. So ikafika stage sasa niliona ile, unajua ile tamaa ya mawazo. Ile unasema okay, kweli customer maybe analipa hii client maybe 10,000. Na mimi ndio napata hiyo 5,500. So maybe nikaanza kupiga hesabu, okay, so uniforms hizo vitu zingine hawezi kosa 1,000 ama hawezi kosa 2,000. Nikaanza kuuliza sasa watu, na mtu anafungua aje kampuni ya security? Hiyo ndio kitu ambayo mpaka leo najiulizanga, niliwasa namna gani? Kila mtu akijaribu kuniuliza, hakuna mwenye amejua kama mimi nimesoma ama sijasoma. Juu tukikutana na mtu tunaongea vizuri. Sasa inafika stage yenye nikapata a friend. Nikapea my story. Kabisa ile unapea mtu, lakini sijui kama alikuwa excited kwa story yangu ama ilikuwa namna gani. Akaniambia uko serious unataka? Nikamwambia aliona uko na vision. Mimi nikamwambia mimi nikikaa hivi tu nasikia tu kwa nikaa na pesa. Nataka pesa. Lakini sijui nitafanya namna gani. Akaniambia unaweza kufanya hiyo kazi? Nikamwambia why? Sasa kitu yenye akuniuliza hata kama nilienda shule. Akaniambia okay, nataka utaita nini jina ya kampuni? So mimi nikajaribu kuwaza, nikashindwa nitatengeneza. Sasa unajua sijai tengeneza kitu kingine. Duncan, hata before tuendelee, mtu mwenye ulishare vision yako na yeye alikuwa like someone like a friend ama just a stranger? Alikuwa client. Okay. Alikuwa anakujanga hapo. Mtu alikuwa anapenda wine. Akunywe pombe nyingine.
anakuja tu kukaa chini pale na kunywa wine. Wine yake tu. Anakunywa wine. So alikuwa nasikia saa ile masaa ile hakuna kazi mingi kuanzia saa 7. Alikuwa anakaanga sana mpaka hata saa 9. So alikuwa anasemanga, "Wewe security kuja hapa. Wewe ndio bodyguard yangu. Wewe kaa hapa." Sasa anaweza kunywa mpaka alale. Akilala hivi mimi ndio nakaa hapo. Mchunge. Ni mchunge. Mpaka ile masaa nasikia usingizi yake imeisha, anaamka, naambia nimeenda. So mpaka ikafika stage. Sasa ile tumekuwa marafiki na yeye. Kabisa. Tukakuwa marafiki, kafika stage sasa akaniambia, "Okay, serious unataka kufungua kampuni?" Nikamwambia nataka kufungua kampuni. Haya. Nika approach supervisors wenye wako hapo wenye club. Nikamwambia, "We, siku ile nitafungua kampuni. So mtanipea kazi hapa." Watu walikuwa wananichekelea. Wananichekelea, ananiambia, "Wewe hujui kenye unasema." Nikamwambia, "Hapana, niko na that vision. Nataka kufungua kampuni. Na one day hiyo nikipata hiyo kampuni nitatengeneza mpaka ikuwe empire." So si wakakubali. Akaniambia, "Wewe siku ile utakuwa sawa, wewe tuambie." Sikafika stage ile mzee akaniambia, "Leta enda ufanye search ya jina." Sasa nikaanza kuuliza watu, hakuna mtu anaweza kuelewa vizuri ile jina nataka kuitengeneza. Sasa ikanukujia mawazo. Kasema mimi ni Duncan. Nikatengeneza Duncan, nikajaribu kutengeneza, nikaona Dango inaweza ni fit. Nikajiuliza sasa kupitia hapo ni nini ingine? Nikaongeza 5. 5 kwa nini? Sasa 5. Sasa hiyo siku nilikuwa na watoto 10. Lakini si Duncan wewe ni baba watoto wengi gai. Hiyo wakati ulikuwa na 10. Hiyo watoto nilikuwa na watoto 10. 5 boys, 5 girls. Wow. Hiyo ni 2012. Hiyo ni 2012. Na bado tunaendelea. Saizi umefika ngapi? Sasa nimefikisha 30. Hey, good job. Nataka ilikuwa my target ilikuwa 20. 20 wataishi wapi huku? Si wengine wanakuwa wakubwa wanawacha mimi, tunabaki na wengine. Nikaona Dango 5 Security Services Limited ina fit. Si ndio hiyo jina ikakuja, nikaenda nikasearch, nikaona hakuna mtu. Nikapelekea nikamwambia ndio jina. Akanipea mtu huko Nairobi. Kaniambia ako na registration, sijui ni registration company ama walikuwa wanafanya nafikiri something like that. Ni mama Mjaluo, hata sikumbuki jina vizuri. Nikapatia ile documents, akanitengenezea memorandum, tukapeleka kwa registration. Ikaenda sasa, ile mzee sasa ndiye akanishughulikia mpaka mwishoe, akaniambia certificate yako iko tayari. Wow. Mimi nikaenda nikachukua. Sasa ile nilishika hiyo certificate. Unaona hapo kwa registrations. Hapo karibu Harambee House. Nilipiga magoti. Wow. Na nikaambia Mungu asante kwa sababu umenikumbuka na umeona nilikuwa na hii kitu. Nakwambia. Anyway, nikatoka, sorry for that, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inanifurahisha kwa roho yangu. Okay, I understand. Nione nini naweza fanya kwa maisha yangu. Nikatoka hapo, nikakuja sasa nikapata wale clients wangu ya kwanza. Hawa sasa, mahali ninafanya kazi. Nikaambia nimepata certificate. So mnipe kazi sasa. So umerudi kwa ile club yenye ulikuwa unafanya? Mahali nilikuwa nafanya. Okay. Kaambia mnipe kazi. Kaniambia wakafurahi, by the way wakanifurahia sana. Wakaniambia kama umeamua sasa niko na title. Sasa mimi ni director Dango 5. Wow. Nikapata that title. Nikapewa kazi ya kwanza. Na sasa ile nilipewa hiyo kazi, sasa ilikuanga askari 2. Kulikuwa sasa mwenye alikuwa tunatoana mchana, sasa tulikuwa tuna rotate mchana na usiku. Nikashindwa nitafanya namna gani. Unajua sasa sijajua anything. Nikatafuta friend. Hata yeye alikuwa amemaliza, sasa amemaliza shule. Ni mjomba yangu. Akakuja akaniambia, nikamwambia sasa nimepata hii kazi. Nataka tusaidiane na wewe. Ananiambia okay,
So nikaambia wewe sasa wewe ingia, hata mimi na wewe tutoane kwanza. So wewe ni director? Yeah, na mimi ni askari. Na wewe ni askari bado. Tukatoana mpaka sasa nikaambia wacha mimi nifanye ya usiku. Mchana nitatembea kutafuta kazi. Yeah. Akaniambia sawa. So nikaenda sasa ninaenda ninapata client. Ninakumbuka client yangu ya kwanza, ya pili. Nilifika nikapata yeye alikuwa na scrap metals. Nikamwambia yeye nataka unipe kazi. Sasa ni introduction, sasa introduce kampuni yangu sasa. Oh, okay. Wewe uko Nakuru ndio tumeanza kutafuta kazi. Hakunioje maneno mingi. Bei aliniuliza. Mimi nikamwambia 10,000. Sasa ile nilimwambia 10,000, ananiambia hapana. Mimi nitakupatia 75. Tukangangana mpaka akakubali 8,000. So ikakuwa ile client akakubali, akaniuliza sasa wewe response problem ikitokezea utarespond na nini? Sasa unajua aliona nikikuja mguu. Yeah. Nikamwambia unajua sasa ni marketing ninafanya, niko na security, niko na magari na niko na mapikipiki yenye wanafanyanga patrol. Ile client akaniambia okay, so problem yote ikitokezea utarespond haraka. Nikamwambia si ndio, why not? Akaambia okay sawa. So akaniambia tarehe moja, sasa sijui ilikuwa tarehe 10 na ngapi. Niambia tarehe moja niletee askari moja. Nikamwambia sawa. Sasa nikaenda nikapata ile jamaa, nikamwambia sasa kazi nyingine imetokezea. Wacha nitafute mtu. Sasa unajua nilikuwa najua maaskari pia, mimi sasa nimejua na kwanga hiyo town. Yeah. Kaambia mwingine kuja. Niko na kazi nimepata. Akakuja akaingia ile. Sasa nikaanza kutafuta, nikaona hii kazi niliendelea ingine. Bado nikaendelea tu pale. Ikafika stage yenye nilipata hata hotel. Inaitwa Lexolai. Nikapeleka ile jamaa yangu. Akaenda kukaa huko. Yeah. Nikatafuta mtu mwingine nikafanya replacement. Kidogo nikaanza kupata kazi, ikafika askari 6. Nikatafuta ofisi. Kwa sababu customers wananiuliza ofisi yako iko wapi? Nikienda kuomba kazi ananiambia ofisi yako iko wapi? Hauna. Na sina ofisi. Yeah. So nikaenda mahali inaitwa Nyamakoroto. Nikatafuta ofisi. Hiyo ni Nakuru? Hapa tu Biashara Street. Yeah. Nikatafuta ofisi. Nikapata huko juu ghorofa 5. Sababu ni nyumba ya pesa kidogo ninatafuta. Sijui ilikuwa 4,000, ilikuwa around 4,000 or 5,000. Ile pesa kidogo nilikuwa naye, nikanunua viti, plastics, nini, nikatengeneza zingine za bao. Ikakuwa ofisi. Nikaingia huko ndani. So na ile watu wenye wanakuja kuomba kazi. Sasa nikaanza kuandika hapo Dango 5 security. Sasa watu wanakuja kutafuta kazi kwa hiyo ofisi. Nikaenda kidogo. Sasa unajua unapata kazi huko Pipeline, unapata ingine huko Everready. Nikaona imekuwa ngumu. Yeah. Kutembea hiyo mguu. Nimetembea kutembea. Nikapata mzee mwingine, nikamwambia kuliko juu unanipepanga. Unaona vile natumia pesa mingi. Fanya hivi, unikombolee pikipiki yako. Unipatie pikipiki, utanichaji pesa ngapi? Aniambia 9,000 per month, which means 300 per day. Lakini najiwekea mafuta. Sasa tu bado ulikuwa unafanya kazi yako kwa security. Si ndio? Sasa hiyo ndio kazi yenye nimekupea sasa. Hiyo nimeacha story ya nyuma. Yeah. Nimekuja sasa vile Dango 5 imekuwa. Ile mzee akanipatia pikipiki. Sasa ile alinipea pikipiki, sikuwa najua kuendesha. So nilikuwa najifanyia najua. Nikajifunza kaniangusha. Kaniangusha huko, niko na alama mpaka saa hii. Yenye iliniangusha. So the more ninaendelea kila siku, ninaendelea kupata kazi. Ikafika stage sasa nimeanza kuenda kwa bank. Wengine walikuwa wananipeanga cash. So ukaanza kunipea checks. Anza kupata checks, nikaenda kudeposit kwa bank. Ikafika stage niliambia bank sasa mimi naona ninaumia sana. Nalipa 9,000 pikipiki ya wenyewe. Yeah. Peta mnipatie pikipiki, nilipanga hata hiyo 9,000 lakini ikiisha ikuwe yangu.
that sako wakanipatia. Nikapewa pikipiki ya 85,000 for zin. Niko naye mpaka saa hii. Sasa ile nilipewa hiyo pikipiki na nikaanza kulipa pole. Kazi ikaanza kukuja. Inakuja tu, yani kusunguka kabisa, unazunguka. Sasa naanza kupata experience ya security. Kila wakati napata experience ya. Sasa ile challenges zote yenye ninapitia ninapata experience. Yes. Sasa hii ndio ile nilikwambia ilianza Dango 5. Your first motorbike. Property. Siko na property nyingine. Hii ni property yangu ya kwanza na hii ndio imesimamia Dango 5 mpaka hizo zingine zikapatikana. So ninaangalia kama mtoto yangu. Each and every time ikiharibika kidogo na make sure nasema mtoto ya Dango iwe safe. Na hii property yako umekuwa nayo for how long? Now since 2013 up to now it's like how many years? 8 years. 8 years. Umeitunza? Nimeitunza 8 years. Inaenda mpaka inapakiwa nyumbani. Kidogo nasema hapana. Ileta warming office. So hizo zingine saa hizi zimeenda kazi. Zingine saa hii kuna mpaka magari. So ninaheshimu hii pikipiki sana. Hata kama iliniangusha ikinitafutia mali. Na nile humble beginnings. I'm telling you. Kabisa. Yeah. Okay, perfect. That is it. So ikafika wakati ingine sasa niliona kumbe sasa naona watu wengine wamebrand magari. Kajiuliza siku gani nitafikia hapa kweli. Mimi nakuwa tuna mawazo ya haraka ya kutaka tu pesa. Nikaenda bank bado. Nikaambia bank niko na place. Nikapata kuna jamaa rafiki yangu akaniambia kuna magari zinapeana Nairobi. Lakini kuna suppose kuna deposit around 200 and something thousand. Nikaenda bank wakanipatia 270. Nikaenda nikapeana deposit, nikapewa gari. Nikalipanga 17,000 per month. Nikabrand gari. Wacha gari ionekane new company in town. Dango 5. Wacha nipewe kazi. Kazi sasa zikaanza kukuja kwa wingi. Yes, ndio. Sina kampuni kwanza especially Kenyans wanapendanga something new. Wakiona kuna kampuni mpya imekuja. I don't know kama ni price ama ni services wanaona wanataka ku change services ama ni nini. Nikapewa kazi. So from there up to now sasa ndio maisha imeroll namna hiyo. Na sasa like saizi kuna employees wako like all over the country ama ni within Nakuru? All over the country now. Kwa sababu saa hii niko nazo Baringo. Huko ni mahali nilitoka. Niko naye Eldoret. Niko naye kiasi Kericho. Wow. Na lakini bado na sasa sijaanza kufanya marketing vizuri pale. Ile tu marafiki anakuita anakuambia ama extension. Client ameenda kufungua biashara fulani huko, ame-extend biashara yake anakuambia, "So utanipeleka watu huko?" Naambia si ndio. So nikiendelea hivyo niko naye Nairobi. Sasa home ground ni Nakuru. Niko naye Nakuru sasa ya kutosha. Hapa ndio HQ. Sasa huko ndio headquarters. Lakini sasa si bado ninataka zingine. Zitakuja. Sasa ninataka wengine. The more each and every day najiulisanga, ninajua some other companies wenye wako na more than 8,000 cars. Najiulisanga ni mwaka gani, lakini siwezi compete na hawa juu hao walianza kitambo na maybe walikuwa na other connections, kwa sababu ukiangalia kazi ya security pia inatakanga network friends, na pia zile big tenders ukienda ku apply tenders inakuanga the profile vile inasema. Niambie historia yako na hapa. Hapa. Hao ndio most clients wenye nilianza nao kuanzia 2013 mpaka saa hii. Sasa every supermarket wakiendelesha ndio hiyo mimi wananiongezea. So nina appreciate sana hii supermarket kwa sababu hii supermarket ni ya maana kwangu. Hiyo ndio ilinifanya mimi ni grow. Up to now niko na more than 20 guards kwa hii supermarket. Kwa ingine iko town, kwa hizo supermarket mbili iko town. Na hii ndio stage mpya
walifungua juzi. So hata customers wengine nataka kuambia wakuje stage man Barnabas Pipeline. Wakikuja pande hii wanakuja tu kuingia supermarket, wanafanya kazi yao. Si ndio? Okay. Hai, wadosi. Mko salama? Wengine wanaangalia ile pesa imepitia kwa account. Wengine ukiona ukishinda mtu kwa bei, unaona tena wanaanza kukutengenezea ile ability ya pesa ile iko kwa bank wala nini. Na sasa najua hii your story is going to be watched by a lot of people. Ni challenges gani umekuwa ukipitia yenyewe mtu mwenye anataka ku venture into this business anapaswa kuwa prepared for? Unajua biashara ni mingi. Sio lazima ikuwe security. Especially watu wenye wanataka kuanza maisha. Hakuna haja kukaa huko nyumbani. Kupata exposure. Ukikuja town kuja survive kama mimi. Isipokuwa sijui kama utaweza kusurvive vile nilisurvive. Lakini kusema tu kweli. Hii kazi kama yangu sasa waje niseme yangu. Nimekuja kujua kuna a lot of problems in Kenya. Especially watu wenye wana kazi. Watu wenye wanakuja kwa ofisi yangu kuomba kazi. Wengine wanakuomba mpaka unasikia aibu. Mtu anakuja na documents size. Ninaangalianga mpaka saa nyingine nasema sijui kama hii mtu anajua mimi kweli. Lakini cause I'm the director of the company. Lakini inabidi nimfanyie vetting. Nimuulize background yako sababu unajua lazima ufanye background kwa mambo ya security. Sababu kitu ya kwanza na that is the true experience. Sija kumalizia ile story ya ile jamaa yangu mwenye tulifanyanga naye ya kwanza. Sasa yeye ni officer ya KWS. Na wakati ile alikuwa naenda interview alinipigia simu akaniambia kesho nimesikia imetangazwa huko Kabarnet inaenda kuna recruitment ya KWS. Sina pesa. Jua haiko imefika mshahara. Ambia sasa wacha nitafute. Nikampatia 2,000. Akaenda Kabarnet. Sasa ilikuwa wakati ya kukimbia. Jamaa anajua ile shida tumepitia naye town. Jamaa aliwachilia mbio. Akakimbia mpaka akakuwa number 1 akaandikwa. So tangu siku hiyo tuko friends. Ananipigia simu. Sasa yeye amekuwa train. So saa nyingine akionanga mahali nimekosea kwa kazi, anakujanga kwa ofisi. Anakuja kukai dawa. Anakuja kuambia unajua hata mimi nilikuanga askari hapa. Na anapatia hata training kidogo. Even though niko na trainers, niko na watu sasa wenye wanafanya hiyo training. Niko na watu wenye wanafanya hiyo vetting. So nilikuwa nakwambia changamoto ya ile wa Kenya, ile wako naye. Na nile tu kweli kuna zingine hata uweze blame serikali. Kweli mtu amemaliza shule. Unajua kuna mtu mwenye amekaa 10 years kama hajapata kazi. Una expect namna gani wewe upate kazi kesho na wewe ulimaliza shule jana? Kuna mwenye amekaa 10 years na hajapata kazi. Kuna wenye sasa kama mimi wenye wana hiyo certificate. True. Lakini pia hao wote wanataka maisha. Na wakati ile nilikuja kupata that experience nikaona afadhali each and every time nikikaa hivi nikaange karibu na hii watu. Na wapatiange moyo. Kwa sababu in fact niko na graduates wako kwa hii kampuni. Nikiambia bwana hii pesa ni kidogo. Anakuambia sasa wewe unataka niishi namna gani? Niko hii town, nimesurvive, hakuna mahali pa kuishi. Juu ile pesa wenye maybe wazazi walikuwa wanampatianga akiwa shule. Akimaliza shule si ni kusurvive. So anachotafutia mahali pa kukaa. Mahali watu wanalandia ya kwanza ni security companies. Hata serikali wangekaribia security companies kabisa. Kwa sababu each and every street in Kenya iko na askari kuanzia street ya kwanza mpaka mwisho. Even if hata kama ni different companies. Lakini iko naye. Nataka waashumu siku moja waseme kama ni security companies ni mbaya. Waseme siku moja hii street hakuna security. Tuone kama kuna supermarket hata moja itakuwa na kitu asubuhi. Kwa sababu ile waisi wako Kenya pia wako hata mimi nilikatwa. Naona hapa. Nilikatwa na wakora tukienda
kufahamia mahali, walifahamia mahali walichimba, wanakata mahali, lakini polisi walichelewa. Ikafika stage sasa sisi na hiyo wakora tunapambana naye. Tafanya namna gani? Juu umepewa kuchunga mali ya wenyewe na ndio hiyo polisi wanachelewa. Lakini even though wengine wana responding, unakuta other towns wengine hawa respond. Lakini nashukuru wengine kama Nakuru sana ukipiga simu hata kama ni saa ngapi wanafikanga in time. Lakini security companies ndio security ya Kenya. Ni kweli kabisa. Na unapata pia kuna ile notion ati watu wa security hawajasoma, hakuna kazi wanafanya. How do you deal with that? Sasa unajua kuna clients wenye hata wana hiyo shughuli. Kitu yake tu yenye anataka kujua mali yake mahali ameacha jioni, kesho asubuhi apate ikiwa hivyo. Yeah. Unasikia? Kuna mwingine kweli anataka documents. Lakini naye inalingana na kila kitu inakuwa na bei yake. Mtu mwenye anataka, mtu mwenye akona diploma, mwenye anataka, mwenye akona form 4, mwenye achali. Kuna nini? Kuna bei yake. Kwa sababu ile problem yenye inakuwa nayo kubwa ni kuwa clients ni tofauti. Na places yenye zinafanywa ni tofauti. Kuna institutions lazima uko na watu wenye wamesoma, ambaye watu wenye wanakuja pale ni wasomi. Inategemea na place. Yeah. Kuna mtu mwenye akona nyumba tu peke yake. Nyumba tu. Yeye akai hiyo nyumba. Anakuambia mimi ninaendanga nje. Mimi nataka tu mtu mwenye anakaa kwangu. Lakini unajua ni security. Yeye kwa roho yake anajua ako na security. Hata kujua umeleta nani. Yeah. Lakini amekwambia unifanyie deployment askari moja hapa. So that is the thing ambayo ninajua heshima. Kuna watu wenye wanaheshimu sana. Kuna mtu, niko na clients wenye akisikia leo security hakuna, apate usingizi. Kwa sababu ukiwacha tu nyumba siku mbili bila security, the next day inabomolewa. So I don't know kama pia wao wanaendanga wakifanyanga research, wanafanyanga survey ama wanafanyanga nini, ama wanaangukianga tu hapo siku hiyo wanaiba. Yeah. So inakuanga that is the challenge yenye inakuanga kwa kazi ya security. Lakini tuna appreciate clients wenye na appreciate kazi yetu. Unapata mwingine, kuna wengine hata unapeleka askari anakuwa kama mtoto yake. Anachunga, anasikia yeye ndiye analeta chakula, yeye ndiye anafanya nini, hata kama ile mshahara yetu ni kidogo, lakini mwishowe ile askari ana appreciate. Yeah. Ukitaka kumwambia nataka kubadilisha itoka, anasema hapana. Mimi hapana. Naambia hata nimepata mahali iko na pesa kidogo, anaambia hapana. Mimi siendi kwa sababu kumbe client anachunga yeye kushinda ile mshahara yangu. Unaona? So clients wengine hawana hiyo ile human beings, yeah, ile ya utu ya binadamu. Wengine unakuta wanafanya harassment, ile askari unakuta saa nyingine unapata akilia, kujaribu kumwambia nakwambia client alinitusi. Na unajua sisi tunamwambianga askari clients always right. Lakini ukikuta baadaye ukija kufuatilia uone ile client kweli kumbe amefanya vibaya, ametusi ile askari vibaya sana. Yeah. Hata mimi natusi yangu. Kuna client anakupiga simu na anakutusi vibaya. Badala ya kucontrol ile hasira yake, maybe kuna kitu imefanyika yenye hajafurahia, badala ya kuita kuja kuambie mimi kuna kitu hapa sikuipenda, anakupigia kelele mbaya sana. Sasa itabidi unyenyekee, si ni biashara. Yeah, unajaribu kwenda chini, lakini ukikuja kufuatilia kweli ile client amekufanyia kitu mbaya. Yeah, so that is a challenge. Another challenge yenye iko kwa security pia, kwanza pia maaskari yetu wengine wanafanyanga makosa. Wengine wanafanyanga, unakuta leo amepata pesa, instead hata ya kwenda kuchunga ile familia yake, anaingia mahali pia anakunywa. Yeah. Anakuja kazi pia akiwa mlevi. Anaharibu kazi. Anaharibu ile kazi. Na niharibia mimi na anaharibia wengine. Maybe ile kazi niko nayo nimepewa askari 10, lakini mtu mmoja anaweza haribu. Ile client akasirika asema hapana, nyinyi mnaniletea askari walevi. Anakufukuza. Anaita kampuni nyingine. Lakini ukikuja kufuatilia ni mtu mmoja ndiye ameangusha. Unaona? So and then sasa hiyo ndio mahali makosa askari wanafanya makosa. Wengine pia tunapatanga wanakuja ina bad intention. Unajua hii kazi sana ukifuata sheria zaidi, hakuna mwenye atafanya hii kazi. Hakuna. Unakuta mwingine anapatia sasa hasara kampuni ya security. Anashika mshahara leo,
instead hata kukupatia notice kukuambia nimeenda, anaenda na uniform. Na ataenda kutumia place nyingine. Atumii mahali pengine, anaenda kutupa ama sijui anaenda kufanyia nini. So sijui ni kuogopa kusema nataka kutoka. Sijui wanaogopea nini. Na hakuna mtu alimchapa mtu kuja kuomba kazi. Na hakuna mtu atakuchapa kuja kusema mimi tafadhali nimepata mahali na ninaongezewa 500, wacha niende. Na kuachia uniform. Unakuta mwingine amefanya kazi siku ngapi? 5 days. Alafu anatoka jaribu sasa kufuata hata ile sheria kusema lazima upeane notice, anaenda labor. Anaenda labor, anaenda kusema mimi sijalipwa. Anaenda kustaki. Anakustaki labor. Sasa hata labor saa nyingine sijui ni kwa nini wanaandikanga hata barua ya mtu mwenye ameenda siku 5. Hata kwa sababu ukifuata sheria ya ukweli, siku 5 utaweza aje kucomply kwa sheria kwa siku 5. Lakini ile mtu hakuwa na ile mawazo, hakuwa na ile roho ya kuweza ile roho ya kufanya hiyo kazi. Unajua mtu mwenye ako na hiyo roho, whichever the circumstances, atavumilia na atakuja tu openly na kuja kuambia. Mwingine anasaona mimi ama another company wamekuwa kama well off. Wanaona kama wewe ni tajiri sana. Sasa anakutafutia makosa vitu kama hizo, anaenda kotini. Anaenda kukustaki, sababu anaanza kusema nilikuwa nalipwa underpay. Ati unasema unalipwa underpay na maybe umefanya kazi na mimi 2 years. Amefanya 2 years na alikuwa anajua anakula pesa ngapi. Mtu wako na akili timamu, ako na miaka mingi, alafu anakuambia nimelipwa underpay. Alafu akili anaandika vizuri notice demand. Kuandikia demand ya kusema ulipe hii mtu 500,000. Unashindwa. Hii mtu alikuja akilia, akasema anataka kusaidika. Ana kitu ya kukula. Mwishoe ndio anakuja kukupea damage. So those are the challenges in security firms. Ukienda kila mahali, sio yangu peke yangu, wala sisemi hata kama nimepata those challenges, lakini all companies kuna wenye wako na that bad intention. How do you give back to the society? Okay, now unajua kila siku ninapata informations. Kila siku watu wenye marafiki, mashida zinapatikana, ni lazima ni respond. Lakini nilikuwa na program, nilikuwa nimeshaanzisha last year ya Dango 5 tournaments, football tournament. Ilikuwa yangu ya kuweza kufunza vijana ukigrow ujue kuna challenges. So hiyo ndio chance yenye nilianza sasa najaribu kuexpand nione. Ilikuwa mimi mwenyewe, lakini some politicians pia walikuwa interested. Wengine wanakujanga wanakuambia okay sawa nitaleta mpira 3. Sasa lakini hiyo nilianza kutengeneza na ile roll last year. So nataka kutengeneza every year. So hata sasa kuna yenye inakuja December ambaye sometimes hiyo nimeanzia na Baringo, lakini nataka kuja pia mahali sasa nafanyia kazi Nakuru hii. Nianza kutengeneza ya Nakuru na nitengenezanga ya Baringo mahali nilitoka. Then some other issues yenye nikipata problem familia kama wako na shida ninaingililia pale. It's like from hata sahi niko na another family. Nilipata report na wanataka usaidizi. Nikaona ile nitafanya yenye ninaweza. Labda kuna mtu mwingine anaweza kuja kusaidia baadaye, lakini nilisikia ili nikusa roho. Kuna familia mama alikuwa mgonjwa kitambo mpaka akakatwa miguu. Sasa ile alikatwa miguu, mzee sasa ndio alikuwa anashughulika, sometimes anaenda kibarua anafanya nini. Mzee akapoteza macho last year. So wote wawili wako kwa nyumba. Ule mzee ana kitu kingine, watoto yake pia hawachapata kazi. Even though kuna kijana mmoja nasikia anafanyanga kibarua huko Nairobi. Dereva sijui atapata kazi, lakini anapeangwa ati mtu akiwa na gari anataka kuenda mahali anamwambia unibebe. So nikaona afadhali niende nisaidie familia, nitatafuta wheelchair. Juu mama hana wheelchair. Na anaendanga akitaka hata kwenda kusaidia pale,
anaendanga na chini. Okay. So nikasema afadhali niende niangalie familia. Tukimalizia, watu wanaweza kupata vipi? Maybe kwa ofisi ama phone number wanaweza ku access aje? That's your camera. Okay. Ofisi yangu iko karibu na Athletics Nakuru, opposite Nakuru Day Secondary School, next to a building naitwa Nyakara building. Na hapo niko na a place, our own compound, imeandikwa Dango 5, utaiona tu hapo juu. Na ninapatikana pia kwa Facebook, Dango 5 Security Services, ama Duncan Kobetbet. Yeah. Ama namba ya simu 0720 942 388 0720 942 388 ama 0722 255 872. Okay. Yes. Thank you so much kwa kutukaribisha hapa and for sharing your story. I know it's going to inspire people, it's going to encourage them, ili mtu asijidharau kianza chini, struggle your way up to where God is going to take you, sindio? Yes. Thank you so much for tuning into today's episode of Inspire Kenya. We really appreciate that. Till next time, let's keep it Inspire Kenya.